Hamjambo nyote. Bwana asifiwe. Amani ya Bwana iwe nanyi. Na kule Mombasa tunasema asalamu alaikum. Kabla sijaanena mawili ama matatu, ningelipenda kwanza kuwatambulisha MCAs wa Mombasa walioweza pia kutembelea hapa na kujumuika na nyinyi. Watasimama na wataweza kuwave mahali wako. Hawa MCA walikuwa ni MCA wa ODM na wamechoka na vitendawili. So niko na Fahad Kasim, Mjambere Kisauni, niko na Mwende Kipevu, niko na Charles Kitula Fria, niko na Abrari ambaye ni Kongowea na niko na Mukono wa sehemu za Jomvu. Karibuni sana. Mimi nataka kusema hivi. Kwanza niko hapa kama mfugaji. Mimi na nyinyi ni jamii ya wafugaji na tunaelewa shida zenyu ni shida zangu. Kwa hivyo tumekutana hapa siku ya leo kutatua hizi shida. Pili, nataka kuzungumzia masuala ya siasa ya taifa. Kuna porojo porojo kila mara tunasikia, kuna mambo ya BBI, na mimi nakumbuka tulipokuwa Bomas, baada ya rais wa Jamhuri ya Kenya kunena, alisema ya kwamba hizi fomu zichapishwe na watu wapewe. Iko mtu amepokea fomu ya BBI hapa? Iko mtu amesoma? Sasa hii BBI ni ile muungano ya matapeli, wameenda kuongeza mambo yao ili walete ile ile serikali ya familia tatu. Ya pili, nikiwa Mombasa niliona naibu wa rais akiwa Murang'a. Na hawa watu ni watu hawaogopi Mungu. Mtu ambaye anakula pesa ya corona ya mgonjwa, anakula pesa ya maiti ya corona, tukimwachia inchi atakula watoto wenyu. Sasa hawataki tuzungumze ya corona kwa sababu wao na familia zao ndio wamelemaza wa Kenya na kuhangaisha wa Kenya na kula pesa hiyo. Leo wako na nguvu ya kuingia katika vyumba vya ibada na kurusha tear gas ili kuzuia naibu wa rais kuendelea na shughuli zake za kujenga nchi. Katiba ya nchi inasema hivi, kila Mkenya ana haki popote alipo kuzuru hii nchi, kufanya biashara na kuwania viti katika sehemu mbalimbali. Mimi nataka kumwambia Bwana Matiang'i, Bwana PS Kibisho, nasikia mnasema hatuwezi kukanyaga Murang'a. Tunataka kukuambia hivi, sio Murang'a tu bali nchi nzima. We shall be there by land, sea or air. Kama mutaweza kuzuia the movement ya Hustlers Nation, basi itakuwa us versus you. Na sisi tunasema, you can kill Muhammad Ali, you can kill him, but you cannot kill all of us, the Hustlers Nation. Sasa mimi nataka tushikamane vizuri. Si jamii ya Wamasai munasema nyinyi muna ni muko mbele. Nyinyi hamuogopi hata simba. Nataka tushikane, tuone nguvu ya familia watu tatu. Yani hii nchi kutoka tuzaliwe 1963 to date, hii nchi inakuwa ina rotate kwa familia tatu. Kwani Masai hawezi toa rais? Kwani mimi siwezi kuwa toa rais? Walisema kumi yake kumi ya nani? Na Ruto akimaliza aseme kumi ya? Na nchi iende namna hiyo. Kwa hivyo hii nchi si ya kabila mbili ya matatu. Unaposema unaunganisha watu na uunganishi wengine, leo chama cha wazee wa koloni wanakutana sehemu moja, wanalewa, wanataka kupanga inchi wakiwa walevi. Wakiamuka asubuhi, dunia ni dunia ingine. Mutakubali kupangiwa inchi na walevi? Mutakubali? Hebu tuinue mikono. Sema, rudia baada yangu. Sema mimi Mkenya mzalendo, na hapa ya kwamba 2022 vita vitakuwa baina ya maskini na tajiri. Ewe Mwenyezi Mungu, tusaidie. Asanteni sana. Asante sana ndugu yangu.